Habari, karibu tena katika channel yetu ya DW Sabo Clinic. Naitwa Dr. Jimmy. Hapa nitakuletea vyakula vinavyoharibu tumbo lako. Yaani hivi ni vyakula ambavyo ndugu yangu vimekuwa vikikutesa. Hivi ni vyakula ambavyo ndugu yangu vimekuwa vikikupa shida. Kama ni mara ya kwanza kuona channel yetu, basi usubscribe na ucomment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Ina maana hivi vyakula sasa, kwa wewe mwenye changamoto ya vidonda vya tumbo, una changamoto ya gesi, una changamoto ya acid reflux, una changamoto ya kiungulia, stop kabisa. Usiacha kutumia hivyo vitu. Acha kabisa kutumia hivyo vitu moja kwa moja. Cha kwanza kabisa cha kuacha, vyakula vyenye pilipili nyingi ambavyo vinaongeza hatari ya kuchoma kuta zako za tumbo, ambayo inapelekea asidi iweze kuongezeka, maumivu makali yaongezeke na kiungulia, kwa sababu ile pilipili na uchachu. Sasa ule uchachu huwa unaenea kule ambapo tayari kuta zako za tumbo zimeweza kuzulika. Kwa hiyo hakikisha unatema kabisa matumizi ya pilipili. Namba 2, nyanya na juisi zake. Ina asidi sana, ni acidiki sana, ambazo mara nyingi huwa zinaongeza moto tumboni na kuamsha vidonda. Kwa hiyo ndugu yangu, hakikisha nyanya unaitema. Nyanya maji ile tunayotumia kwenye kupika, kwenye mboga, ni hatari ndugu yangu kwa afya yako, iepuke. Lakini pia juisi za machungwa, limao na passion. Na baadhi hapa kuna mjadala huo unaendelea kwamba machungwa, limao na passion, hizi juisi kwamba zina asidi nyingi na zinaunguza kidonda na pengine tumbo linawaka moto. Sasa kuna limao ikiingia tumboni inakuwa ni acidity, lakini kishaingia tumboni inabadilika kuwa base. Lakini ule uchachu unaokuepo ule ndio unaotupa nini? Ndio unaotupa shida moja kwa moja. Kwa hiyo ndugu yangu, ikimbie. Lakini pia kahawa na chai nzito. Unakunywa kahawa na chai ile chai ya rangi, chai nzito, chai ile nyeusi. Ndugu yangu, hiyo ina kafeini. Kafeini huamsha asidi mara 2 na huongeza kiungulia na gesi. Tengeneza mazingira ya kutokomeza hii kitu inakuunguza, hii kitu inakupa shida. Hakikisha unatembea kabisa chai ya rangi, kahawa na nzito. Lakini pia soda na vinywaji vingine vya viwandani vinaongeza gesi. Sasa hapo sitaelezea, hiki ni kimoja wapo, ingawa sasa na mimi nimeinywa siku moja jamani, siku moja sio nzuri, nimekapiga. Hatari. Sipo kwa ajili ya kuiongelea kampuni ya Jambo, hii juisi ni hatari kwa afya yako, inaongeza asidi. Vinywaji vya viwandani, soda, hivi vyote huwa vinaongeza gesi, na mara nyingi pressure yote huwa inaongezeka na maumivu. Lakini pia chipsi, vyakula vyenye mafuta mengi, kukaangwa sana, na mara nyingi huwa napambana na wale ambao wanaamka asubuhi. Nakuta ameamka asubuhi, baada ya kuamka kitandani, chapati, mandazi, vitumbua, viazi vilivyokaangwa, miogo ndugu, unachokitengenezea tumboni mwako utakipata. Hakikisha hivi vyakula usivile tena kwenye tumbo tupu, ni hatari. Lakini pia watu mnaokula vyakula vilivyo na viungo vingi, pilau. Watu wengi tunakula pilau hapa. Tukiwa kwenye sherehe pilau, hatari ndugu yangu hiyo kwa afya yako. Lakini vitumbua, mandazi, chapati nyingi, kimbia hivyo vitu. Kuna kitu inaitwa kitunguu saumu. Kitunguu saumu kingi na tangawizi nyingi ni hatari. Hivi vitu ni vizuri. Jamani, anaomba nielezee hapa vizuri, kwa sababu pia watu wa vidonda vya tumbo wanasema huwa tunawachanganya. Sasa hapa ndugu yangu, mimi sitaki kuchanganya. Kitunguu saumu ni kizuri kwa sababu kinaondoa bakteria wabaya. Lakini pia tangawizi ni nzuri, inaondoa bakteria wabaya, lakini huwa vinaongeza moto na kuchoma. Kwa hiyo sasa wewe kama unataka kuongezewa moto, kuchoma, wewe endelea kama kawaida, lakini sio vizuri. Kuna pombe, tuiongelee pombe na sigara? Hapana, sitaiongelea, maana wale wanaokunywa wanadai kwamba sisi madaktari tunaongelea. Sasa mimi sitaki kuongelea, sitaongelea, ila pombe ni hatari, sigara ni hatari. Sawa. Lakini pia kuna michuzi ya pakti, mchuzi mwekundu, pilipili za dukani usitumie, nimeshaongelea. Vyakula vya usiku,
Usile muda umeenda. Wengi wanakula usiku muda umeenda. Mtu anakula saa 6, anakula saa 5, anakula saa 4, saa 3. Mtu wa vidonda vya tumbo, kulinda tumbo lako, kula kabla ya saa 2 na kula vyakula ambavyo sio vizito. Kunywa uji wake pale wa ulezi, kula uji wake wa lishe, ndugu yangu utakuwa na afya. Yani tumbo lako linakushukuru lenyewe tu. Sasa wewe unakula vyakula vizito, unakula vyakula ambavyo vinatutisha. Hivyo ni vitu ambavyo vinakuongezea maumivu. Lakini usilale masaa 2 kabla ya kula. Lala masaa 2 baada ya kula. Baada ya kula kaa masaa 2. Sasa wewe ndugu yangu unamaliza kula unaangusha. Hatari, asidi inarudi, itakupa shida. Sukari nyingi na keki, vyakula vya sukari nyingi, epuka vyakula vyenye chumvi nyingi, viepuke. Kwa hiyo ndugu yangu ukiviepuka hivyo itakusaidia, na ukipata na tiba sahihi ambayo ina kitu tunakiita ni building block. Building block ni ile ambayo ina build kuta wa tumbo yako, ambayo ukitumia stomach acids ni zaidi ya tiba, ni zaidi ya suluhisho ambayo imesaidia watu wengi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu cha kwanza tufuatilie una aina ipi ya vidonda vya tumbo. Cha pili, lazima tufuatilie sawa chanzo cha vidonda vyako vya tumbo ni kipi. Cha tatu, hiyo inakuwa na zinki na kausha vidonda. Lakini cha 4 inaua H pylori, na cha 5 inafanya detoxification ya tumbo na kuondoa asidi. Hapo tutakuwa tumemalizana na changamoto ya vidonda vya tumbo. Kama unahitaji tiba hii, wasiliana na mimi, niandikie hapo chini kwenye comment. Na dawa ni shilingi 300. Tunapatikana Mwanza, mikoani tunaagiza kwa basi au ndege, na dozi inatumika ndani ya siku 30. Kama una changamoto hiyo, niandikie hapo chini kwamba nahitaji tiba ya vidonda vya tumbo, tutakupa namna ya kufanya malipo. Kama ni mara ya kwanza, usiache kusubscribe, comment uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Karibu na Mungu apate kukubariki.